Ni tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka 2023. Imesalia masiku ya kuhesabu mwaka huu tuweze kuzika katika kaburi la sahau. Popote ulipo, karibu ndani ya kipute cha Adhuhuri. Jina langu ni Toto Arege. Timu ya AFC Leopards pamoja na Shabana Masaibu yanaendelea kuandama katika ligi kuu ya wanaume ya shirikisho la soka nchini FKF baada ya raundi ya 10. Tuliweza kushuhudia mambo mengi ambayo yaliweza kufanyika wikendi iliyopita hapa nchini, haswa mashabiki wa Shabana FC wakiwa mjini Mombasa dhidi ya Bandari wakitaka kwamba wanalazimisha sana waweze kuzungumza na wachezaji waweze kuelewa kulikoni. Kwa hivyo studioni siko peke yangu, nipo na wachambuzi ambao tuko tunafanya uchambuzi kwa kina zaidi kuhusiana na yote yaliyojiri weekend hii. Tunaanza na Zax. Zax, karibu sana. Asante sana. Wewe si mgeni. Wow, wow, wow. Tumeenda upande ule mwingine wa kiwanja, sio? Wewe ndio kocha leo. Mimi ndio kocha leo. Asante. Weekend yako imekuaje? Weekend ilikuwa poa. Nimefurahi upande wa athletics. Obiri ameshinda New York Marathon. Kongole. Mimi nafurahia nikiona wa Kenya wanashinda kule, unajua. We must be proud of ourselves. Hivyo lazima tuwasifu wakati mwingine. Na si wakati mwingine, nafikiri wakati wote wakishinda. Tunawapa heko. Kwa hivyo ilikuwa ni weekend ambayo ilikuwa nzuri. Nilienda kule Githurai kutazama mechi ya Sakaja Cup. Na kuna talent nyingi kule, lakini viwanja vibovu. Mambo ndio. Lazima tufikirie baada ya viwanja. Mwiti. Yes. Wewe na Manchester mmefikishana wapi? Si na Manchester tuko sawa, alafu pia mambo yamekuwa mazuri jana. Kule Mombasa kuna watu tumewapea dozi yao. Sasa hata nashangaa wanateta sana Shabana. Walikuwa wanatarajia nini? Huwezi pata alama tatu Mombasa. Ni ngumu sana kupata alama tatu pale Mbaraki. Sana nashangaa mashabiki wakiteta. Lakini mwisho wa siku weekend imekuwa sawa na tunatarajia kwamba hapa tutaweza kumpa mtazamaji wetu ile burudani ambayo alikuwa anatarajia. Shukran sana. Coaches, karibu. Naam, nishaa karibia Toto. Shukran. Weekend imekwaje? Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anajalia. Naam, karibuni sana. Na kwa sasa tulikuwa tunaangalia msimamo wa jadwali la ligi kuu ya wanaume ya shirikisho la soka nchini ukoje. Na hapo kwenye nafasi ya kwanza ni Post Rangers, na najua wengi wetu hatukuwa tunatarajia kwamba Post Rangers wanaweza kuwa viongozi wa ligi kuu ya wanaume ya FKF. Mabingwa mara 20 Gor Mahia wanashikilia nafasi ya pili wakiwa na alama 20. Murang'a Seal nafasi ya tatu sawa na alama 20 na Gor Mahia. Tunao Bidco United ambao wanashikilia nafasi ya 4 wakiwa na alama 17. Alafu tuna wanabenki KCB wana alama 16. Kwa hivyo hizi ni timu tano bora kwenye ligi kuu ya wanaume ya shirikisho la soka nchini. Tuweza kuangalia ule upande mwingine, kuna timu ambazo zinachechemea kweli kweli. Tunao Muhoroni Youth, timu ya nyumbani, katika nafasi ya 16 wakiwa na alama 8. Alafu pia tuna Shabana FC ambao masaibu kweli yanawakumba, wapo katika nafasi ya 17 na alama 7. Alafu tuna Sofapaka ambao wako mkiani na alama 7. Kwa hiyo hiyo ni standings za ligi kuu ya wanaume ya shirikisho la soka nchini FKF. Na Toto, ukiangalia hiyo, ukiangalia Bidco. Bidco wanaonekana na kuna mtu ambaye anaongea kuhusu Bidco. Ukitazama mali wako sasa wamefika, wako namba 4 kwenye logo, kwenye log. Wamecheza mechi zao tatu mfululizo wameshinda. Kwa hivyo Bidco, nilikuwa na kochi wake wiki iliyopita Jumatano kwa kulikuwa na ligi pale Tusker. Na alikuja kutazama mechi ya Ulinzi. Na uliona vile aliwafanya Ulinzi. Kwa hivyo Bidco ni timu ambayo pia lazima tuwape jicho, pamoja na Post Rangers. Kwa hivyo ni makocha ambao wanajua wanafanya nini msimu huu. Ukijaribu kuangalia na makocha kama wa Gor Mahia na Tusker, ni vijana wadogo, makocha wadogo, lakini waongei sana. Lakini unaona ile mambo wanafanya kwenye Kenya Premier League. Kwa hivyo matokeo ya weekend ni kama yafuatayo. Sofapaka waliweza kupoteza kwa mabao 3 kwa bila dhidi ya Post Rangers. Wanasukari Nzoia wakaandikisha ushindi wa bao 1 bila dhidi ya Kariobangi Sharks. Simba wa Nairobi, Nairobi City Stars wakapata ushindi wa mabao 3 kwa bila dhidi ya Ingwe almaarufu FC Leopards. Alafu tuna Post Rangers wakatoka sare na KCB. Muhoroni Youth wakapigwa kwao mabao 2 kwa bila dhidi ya Homeboys. Bandari wakapata ushindi wa mabao 2 kwa 1 dhidi ya Shabana FC. Wanajeshi Ulinzi Stars wakapoteza dhidi ya Bidco United wakiwa kwao ugani Ulinzi Sports Complex jana hapa jijini Nairobi. Alafu tuna Murang'a Seal ambao walipiga vibaya sana wanamvinyo Tusker kwa mabao 2 kwa 1. Mabingwa watetezi Gor Mahia wakatoka sare na Kenya Police FC. Bandari yako na Shabana, unaitetea ukiwa upande gani? Mimi naitetea Bandari siku zote. Kwa sababu ukiweza kuangalia
japo kuna kitu moja huwa inanishangaza sana na hii timu ya Bandari. Unashindwa wakati ambapo wapo chini ya interim manager ama yule kocha mshikilizi, huwa wanatoa matokeo ambayo ni mazuri. Lakini wakati yule kocha anatuika majukumu rasmi akiwa permanent manager, wanaanza kutoa matokeo ambayo ni mseto, wanapigwa, wanatoka sare, wanashinda. Ni kitu ambacho pia wale vijana wa Bandari kwa wakati mwingi sana huwa tunasema wako comfort zone. Kwa sababu wakati sasa hivi manager ni mpya, unaona wanatua wanashinda mechi mbili baada ya kutuika yule majukumu. Ameshinda katikati ya wiki dhidi ya Kenya Polisi na jana ameshinda dhidi ya Shabana. Wiki ijayo wanacheza na Katubangi Sharks. Ni pia tunatarajia kwamba wanaweza wakashinda. Lakini ukiangalia Shabana, nadhani ya kwamba kile ambacho kinawasumbua sana Shabana ni matarajio. Walikuwa na over expectations nyingi sana kwamba wakija KPL wanakuja wapate KPL iko kama NSL. Na hiyo ndio kitu ambacho kinawasumbua. Angalia Murang'a City. Hakuna mtu alikuwa anatarajia Murang'a City. Hakuna mtu alikuwa anatarajia wako top 3. Kwa sababu wao vijana wanaenjoy game. Wako sawa. Wao wanajua hakuna mtu ambaye anatuangalia. Hawana ile pressure. Lakini Shabana washajiweka ile kasumba ya sisi ni timu kubwa. Wao wanajua wao ni timu kubwa. Wakati ambao ni timu ndogo tu. Wao washushe matarajio, wacheze game yao na imani Shabana ataamka. Lakini si muda tu. Safari ya kuelekea ya kurudi NSL itakuwa ndefu sana kwa Shabana. Coaches, wewe ni mchezaji wa zamani wa timu ya Tusker FC. Na kabla uweze kuzungumzia matokeo ya Taska dhidi ya Murang'a City ambao walipoteza kwa mabao mawili kwa moja. Naomba uzungumzie matokeo ya FC Leopards. Shida iko wapi? Naam, ukiangalia ni timu kubwa kwanza, ukiangalia ni timu ambayo ina historia yake katika soka la humu nchini, katika ligi ya humu nchini imeweza kutoa mataji kadha wa kadha. Kwa hiyo ni dhahiri shahiri kuwa makosa si ya mkufunzi, ila tu nadhani ile bench ya ukufunzi labda na wale wamiliki mabwenyenye wa klabu nzima ya FC, basi kuna shida hapo. Maana yake ukiangalia wachezaji ni wale wale, mkufunzi baada ya kuondoka mkufunzi labda Kundradhi baada ya kuondoka Tom Juma, basi akatwika majukumu mkufunzi ambaye amekuja basi na kuweza kutwika yale majukumu mkufunzi kutoka ugaibuni. Kwa hiyo matokeo ni yale yale, hakuna tofauti. Ukiangalia juzi wameza kulabuliwa na timu ambayo ni Nairobi City Stars. Mau pia si cha ajabu, manake nakumbuka mwaka 2016 nikiwa katika kiungo cha kati katika mechi hiyo ya FC Leopards. Tuliweza kuwanyuka goli moja kwa sufuri katika uwanja wa Nyayo. Kwa hiyo si la ajabu kwa Nairobi City Stars kuweza kuandikisha alama zote tatu dhidi ya FC Leopards. Kwa hiyo ni mikakati na miundo msingi waweze kuiweka vizuri katika kikosi kizima cha FC Leopards, na basi wataweza kupata matokeo baada ya kuweka nyumba yao sawa. Na hayo ni maoni ya mchezaji wa zamani wa Tusker FC. Zax, unasemaje? Kuna maoni? Nasema AFC, shida ya AFC kama vile Shaban anasema si kocha. Nafikiri wale wachezaji wako nao lazima wachunguzwe. Na mimi nisema mchezaji ndiye ambaye anatakiwa kusaidia timu. Kama hausaidii timu, usiwe kwa hiyo timu, ondoka uende. Kwa hivyo mimi ukiniuliza maoni yangu ni wachezaji. Pili, pengine pia management, kuna issue pale management. Management haitaki kununua wachezaji ambao ni wa good quality, ambao watawapatia matokeo. Fans kule wanapiga makelele tunataka matokeo, lakini hamna wachezaji ambao watawapatia. Kwa hivyo ni lazima vijana wa AFC wajitolelee. Waliletea kocha mpya Thomas. Nafikiri Thomas huwezi mlaumu, alikuja akakuta wachezaji. Anatumia wale wachezaji ambao walikuwa tayari wamenunuliwa. Kwa hivyo lazima pengine wampe muda ikifika Januari aweze kununua wachezaji wengine. Na mimi mwenyewe ukiniuliza kuna fununu kutoka for my own resources kuwa already wameanza kuagiza kijana defender. Hawana vijana pale nyuma, nilisema wiki iliyopita, hawana vijana warefu pale nyuma. Na wameitisha vijana kutoka kule West Africa. Kwa hivyo hivi karibuni utaona watapata striker pale mbele, kwa vile wako na shida pale mbele na pia pale nyuma wana need kijana ambaye ni mrefu ambaye anaweza kuwasaidia. Kwa hivyo ni vijana, si kocha mwenyewe. Hali ni vijana, lazima wajitolelee. Kushindwa na Nairobi City Stars mabao matatu kwa mbili, hiyo ilikuwa ni kama ni aibu kubwa sana. Nakumbuka City Stars walikuwa wanaongoza mabao mawili by half time. Walicheza vizuri, kama wangecheza vile waliweza kupata mali ya mabao mawili dakika za mwisho, wangecheza vile AFC wangeweza kuwashinda Nairobi City Stars. Kwa hivyo ni walituonesha kuwa wanaweza cheza wakitaka. Lakini kunaonekana kuna shida pale.
Na baada ya mechi ya wanajeshi Ulinzi Stars na Bidco United katika uwanja wa Ulinzi Sports Complex hapa jijini Nairobi, kila moja ama makocha hawa wawili, kila moja alivuta upande wake. Naomba tuwasikize. Naambiwa kwamba hiyo haipatikani, lakini Jumatatu iliyopita hapa kwenye show ya Sport On, Shikanda aliweza kusema kwamba msimu jana hakuwa na wachezaji wa kutosha kwenye kikosi. Kwa hivyo wakaweza kufunguliwa na ile ban ambayo walikuwa nayo na FIFA na wakasajili wachezaji wazuri. Na sielewelewi kwa nini na alisema kwamba ameweza kuleta kocha mzungu kwa sababu timu ya Gor Mahia pia ina nini? Ina kocha mzungu. Ina mzungu. Mimi sidhani kuna whether yeye ni mzungu ama ni Mkenya ama ni kutoka nchi yote ya Afrika. Mimi sioni ile kama ina uzito wowote. Ukiniuliza mimi ni wale wachezaji ambao wameletwa kwa ile timu. Kumbuka na nitasema hapa na nafikiri alijaribu kushikana mwenyewe alijaribu kusema kuwa wakati mwingine unakuta pale manager kila mtu anataka kuleta mchezaji wake kwenye timu. Kwa hivyo nakuta wale wakubwa pale na watu kule nje ndio wana recommend nani ataletwa kwa timu. Na hataki kufanya vile. Chagua mchezaji kulingana na vile umemuona akicheza. Si kulingana wewe na kujua toto wa rege na kujua kuja nafikiri utatuchezea wewe na ujua utatuchezea pale kiungo cha katikati. Isiwe hivyo, wampatie kocha ile nafasi ya kuweza kuchagua wachezaji ambao watachaguliwa bila kuwa ametoka kwa mtu fulani ama kwa family fulani ama ametoka kwa manager fulani. Isiwe hivyo. Iwe wamechukuliwa na ile inaitwa kwa kizungu merit. Labda toto nikiongezea tu, ukiangalia katika usajili wake FC Leopards waliweza basi kuwasajili wachezaji ambao wana tajriba hali ya juu, mzungumzie Clifton Mieso, Anthony Kimani, kuna wachezaji kina Hassan Beja kutoka Nzoia FC. Kwa hiyo ni wachezaji tu ambao wana tajriba hali ya juu ambao wako na nafasi ya kuweza kuandikisha matokeo mazuri katika kikosi kizima cha FC ya kina Brian ya Hama. Basi amna la kusingizia kuwa basi hatuwezi kuandikisha matokeo mazuri kutokana basi hatuna wachezaji. Na mechi ambayo pia ilikuwa inasisimua sana weekend iliyopita ni kati ya mabingwa watetezi Gor Mahia na Kenya Police Bullets, na kuna taarifa kwamba mshambulizi matata wa Gor Mahia Benson Omala ameweza kuitwa kwenye kikosi cha Engine Firat ambao kicho kinajiandaa kwa kufuzu kombe la dunia. Naambiwa kwamba mahojiano ya kocha Ulinzi Stars Anthony Modo Kimani sawa na Anthony Ahuli wa Bidco United kiko sawa. Naomba tuwasikize. Chaka kitakuwa kinawavunja moyo, wanajua uwezo wao, wanajua tajriba ambayo wako nayo, wanajua kwamba wameandikisha matokeo mazuri siku za pale nyuma, na basi wanajua wana uwezo hata kesho kuandikisha matokeo mazuri. Kwa hivyo letu sisi ni kurudi uwanjani kujaribu kurekebisha makosa mengi tu ambayo tumefanya leo, angalau tuwe tayari kukabiliana na mpinzani wetu ambaye anafuata ambaye ni polisi. I think kuna caution kazuri sana kwa timu. Yule mwenye ako nje anatakia timu ishinde, yule mwenye ako ndani anatia bidii asitoke kwenye kikosi. So nadhani hiyo teamwork ndio imefanya saizi tuna performance kidogo iko vizuri. Haya, wamezungumza wakufunzi wawili, Anthony Ahulia wa Bidco United na Anthony Modo Kimani wa Ulinzi Stars. Mwiti, wamezungumza hao makocha baada ya mechi ngumu sana. Tulitarajia kwamba ule msururu wa matokeo mazuri Ulinzi Stars tungeuona jana dhidi ya Bidco United. Ndio sana nione Ulinzi Stars wakirejea sana katika njia zao za ushindi. Lakini pia ukiangalia Anthony Modo Kimani amekuwa ni rafiki yangu, acha niseme, lakini ukiangalia huwa anampenda sana akifanya kama assistant manager kuliko akiwa kama main manager. Kwa sababu kuna mara nyingi utamuona akisimamia mechi ni kana kwamba wakati fulani anapungukiwa na mawazo. Ni kama wakati mechi imekuwa nzito sana, ni kama mawazo yanamtoka. Sisemi ya kwamba hajatosha mboga, lakini kuna wakati ambapo kuna mengi sana anapaswa kujifunza. Ni makocha ambao tunatarajia kwamba siku za usoni watakuwa na leta natija katika soka letu la humu nchini. Lakini kwa sasa ukiangalia amekuwa Bandari, kuna wakati alikuwa AFC Leopards, alikuwa bado anasimamia mechi. Lakini itafika mahali yale anapungukiwa na yale mawazo yake, na pia unaangalia mechi kuna wakati fulani utaona kidogo kidogo zile tactical decisions zake bado zinampungukia. Lakini kando na hayo, Ulinzi Stars hii mechi ya juzi nimeona amecheza mchezo ambao ulikuwa tu si mzuri si mbaya. Lakini natarajia kwamba chini ya kufunzwa Anthony Kimani Modo watafanya vizuri sana. Za kusikingalia miaka nenda miaka rudi tumezungumzia viwanja ni vibovu. Ni shamba sasa. Na serikali imekuwa ikisema kuwa Kasarani itafungwa na Nyayo ili waanze kutengeneza zidi juu ya AFCON ambayo ni tunatakiwa kuwa kama host. Lakini sio ni dalili yoyote.
kwa vile walisema viwanja havitatumiwa tena, lakini wana bado zinaendelea kutumiwa. Kwa hivyo kuna maswali mengi sana. Vile nimesema hapo mbele, nimewahi hata kule grassroots hakuna viwanja kabisa. Kwa hivyo kama serikali ingeweza kuweka maanani sana waangalie infrastructure ya football hapa Kenya, pengine tunaweza kujidai, lakini kwa sasa hatuwezi. Weekend ile mechi ambayo nilitazama kule Githurai ilikuwa inachezwa kwenye mchanga kabisa. Mvua ilikuwa imenyesha, ilikuwa ni matope. Kwa hivyo ni si vizuri. Hata nilikuwa nauliza wenyeji, MCA wenyu hapa wafanya kazi gani? Asaidia hii kiwanja atengene, ni kiwanja nzuri, kwa hili nzuri ambayo inaweza kuwa ni utility nzuri kwa vijana pale Githurai. Lakini ndio hivyo mambo iko. So, tuwasema, pia wasema, lakini hatuoni action yoyote. Na hiyo ndio tunataka. Naam, tuweze kuweka pembeni ligi kuu ya wanaume ya shirikisho la soka nchini. Na mwezi huu wa Novemba timu za taifa tatu ikiwa ni pamoja na Rising Starlets, Harambee Starlets na Harambee Stars wana kibarua kigumu. Tunaanza na timu ya Rising Starlets, ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 ikiwa wanajiandaa kwa kutafuta ile tiketi ya kufuzu kombe la dunia mwaka 2024 nchini Colombia. Wameingia kambini chini ya kocha Belno Demba wachezaji 35 wa muda. Mwiti, tunaenda World Cup. Tunaenda World Cup. Hata usiwai jali. Nishaiambia Zaki hapa. Wanawake watakuwa wa kwanza kwenda World Cup mbele ya Stars. Hata nishaikwambia tukiwa tumekaa hapa. Nikakwambia kama kuna timu ambayo itatupeleka World Cup ni timu ya kina dada. Ukiweza kuangalia ni kweli hawapewi ile attention ambayo inapewa timu ya wanaume. Lakini ukiangalia zile few resources zenye ziko, these guys wanazi utilize. Unaangalia jinsi ambavyo wanacheza soka safi. Wameenda kule Angola juzi, wamepiga mtu vibaya sana. Wamemrarua vibaya sana. Wamempiga 10-1. Inamaanisha kwamba hao watoto wetu wanajituma sana. Hao kina dada wetu wanajituma sana. Mimi ningependa sana kuililia serikali iweze tu kuwapa hao kina dada wetu. Ongea tu na babu. Ongea. Mimi nataka tu kuzungumza na CS wa sports sababu na mwamba. Hao kina dada wetu ambao ni Rising Starlets na pia Harambee Starlets. Wajaribu tu kupewa ile attention ambayo inapewa timu yetu ya wanaume. Kwa sababu tunaona wanapewa attention lakini hawatupi matokeo. Wengine wao wanajaribu kucheza ndio, lakini ukiangalia wakina dada zile resources wako nazo wanazitumia vizuri. So tunakurai tu ujaribu tu kuangalia wanadada wetu sana. Uangalie ni wape resources, allocate resources vizuri. Na imani ya kwamba hata World Cup tunaweza kumaliza hata nafasi ya pili hata kama hatutashinda. Naam, Rising Starlets nakuja kwako. Rising Starlets wana kibarua kigumu dhidi ya Indomitable Lionesses. Utaanza ugenini Novemba 11 mwezi huu, alafu mechi ya marudiano hapa jijini Nairobi katika uwanja wa Nyayo itakuwa ni Novemba 17. Shikanda, unasemaje? Naam, kuongezea tu kwa kikosi kizima cha nyota chipukizi wa Rising Starlets Stars, mkufunzi Belden Demba basi amesema ana kibarua kigumu, manake atakuwa anawakosa wachezaji wake karibu zaidi ya 8. Kwa hiyo wanaenda kukalia mtihani wao KCC. Kwa hiyo ana pia amesema pia ni nafasi mwafaka kuweza kuwapatia wale ambao hawakuwa wameweza kupata ile nafasi ya kuweza kujumuisha katika kikosi kizima. Kwa hiyo ana imani kuwa nani ashaonesha dhahiri shahiri kuwa ni mkufunzi wa kike ambaye amechipukia kwa haraka sana na kuwa mkufunzi bora. Kwa hiyo ana nafasi sana ya kuweza kuandikisha matokeo mazuri dhidi ya Cameroon. Naam, kando na Rising Starlets ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20, tunao Starlets pia ambao wana kibarua kigumu ikiwa ni kutafuta tiketi ya kufuzu kombe la mataifa bingwa barani Afrika upande wa wanawake ambalo litafanyika mwakani nchini Morocco. Novemba 29 watakuwa wanaanza nyumbani dhidi ya Botswana, alafu Disemba 5 watakuwa wanacheza mechi ya marudiano nchini Morocco. Timu ya tatu ni Harambee Stars ambayo itakuwa inakabana kwa dhidi ya Gabon na Ushelisheli ya Seychelles katika mechi ya kufuzu kombe la dunia mwaka 2026. Na mwaka huu wa 2026 Canada, Mexico na Marekani ndio watakuwa wanaandaa kombe hili. Zax, hii Stars unaiona hii team kama mimi. Gani, Harambee Stars ama Starlets? Stars. Harambee Stars, mimi wakati, wacha nikwambie, unajua kuna wakati unaweza sikia ukisikia jina la timu la tajwa wasikia roho vizuri. Harambee Stars hawana space popote kwa roho yangu sasa. Kweli. Kwa vile hatuna matumaini. Ukiangalia, tuanze na ligi yetu, angalia ligi yetu. Mpaka sasa kama tuko na wachezaji ambao ni wazuri,
ambaye anaongoza kwa point ni Omala. Mm-hmm. Ambaye amefunga mabao saba. Mm-hmm. Saba ama nane. Lakini huyo Omala kuitwa kwenye timu ya taifa mlipiga kelele sana kwanza mashabiki. Sasa hapo ndio nakuja. Mmepiga makelele amewekwa kwenye national team. Ni vizuri yeye ndio top scorer na anatakiwa kuwa pale, mpatieni chance. Mm-hmm. Lakini shida yangu ni moja. Wachezaji wachaguliwa vipi? Mara waona kocha yuatoa kama mechi ambao walienda taki kucheza ya kirafiki. Walimuleta yule kijana wa Tusker anaitwa Sakari. Ambaye hakuwa anacheza, alikuwa na injury na hakuwa active. Na akaitwa kwa national team. So unajiuliza ni criteria gani ambao wanatumia kuchagua hao wachezaji. Kwa hivyo kuna maswali mengi ambayo Harambee Stars wanayo ya kujibu. Na kama wanakutana na Gabon qualifiers, tuko na wasione ile group ati zile timu bado ni ndogo wanaweza kuzishinda, itakuwa ni mechi ngumu. Siku hizi hamna timu ndogo. Mm-hmm. Timu zote zacheza sawa sawa. Kwa hivyo haitakuwa mimi, wacha tu niwape ile ndio nini? Wacha niwapatie ile hope ati watafanya vizuri na tutaweza kuendelea, lakini vile vibe Fabian amesema Starlets ndio watakuwa timu ya mbele ambao watabeba. Sekunde 30 mwiti. Nipe dakika. Wajua sasa hivi imebakia miaka ngapi tufike 27 hapo? Imebaki miaka kama 4 kama sijakosea. Mm-hmm. Sasa hivi tunapaswa tunapea wale watu ambao wako either 24 years and below chance ya kuitwa national team. Angalia, uwezi ukamwacha Benson Omala. 2027 Benson Omala ndio utakuwa unamtegemea. Lakini kocha alisema kwamba fiziki ya Omala haitoshi kucheza kwenye national team. Ni sawa, haitoshi. Ataipata wapi kama umpi nafasi? Mpe dakika 5, mpe dakika 10 za mwisho, dakika 20 za mwisho. Mm-hmm. Atageni hiyo. Sasa hivi umemuita Mikelo Lunga kwenye kikosi. Hiyo 2027 labda Mikelo Lunga hata kukuwepo. Sasa hivi wapatiwa vijana wadogo. Angalia kule chini. Ukiangalia mechi za shule za upili, zina ufuasi mwingi. Hapo ndio kuna talanta. Hiyo ndio national team yetu ya siku za usoni. Mm-hmm. Hapo ndio tunapaswa kwanza to invest hapo kwanza before tufike national team. Ukifikisha mtu wako about 25 sawa. Tosha. Hiyo kitu. Na mtoto sikubaliana na mkufunzi engine Firat, manake kuwa uwezi angalia umbo la mchezaji alafu ukasema sitojumuisha katika kikosi changu. Muangalie Benson Omala, umbo lake ni kubwa zaidi kumliko Eric Marcelo, kuliko Amos Nondi. Kwa hiyo sidhani kama atalikea kuwa ni sababu kuu ya kuweza kumjumuisha Benson Omala katika kikosi kizima cha Harambee Stars. Ila tu tunampatia ile full support engine Firat, manake ameweza kuandikisha matokeo mazuri katika mechi za kirafiki. Ya kwanza ikiwa ni historia kubwa dhidi ya Urusi na pia kumlabua Qatar. Kwa hiyo tumpe ile support ambayo inahitajika, na basi atakuwa basi surprise package. Uwezi jua basi tuweza kufanya vizuri katika mashindano haya. Na wengi waliuliza swali, kwa nini beki wa Gor Mahia, beki wa kulia wa Gor Mahia Runi Onyango aliweza kujumuishwa kwenye timu ya taifa, na tuliona kwamba alideserve na juzi amefunga bao. Alifanya vizuri. Alifungia Gor Mahia bao. Iliweza pia kujionyesha kuwa basi aliweza kufanya vizuri, na basi akawa basi ni sehemu badala yake basi Sakar. Kwa hiyo tuweza kuwa pa wachezaji wetu wa humu nchini basi ile nafasi ya kuweza kujieleza iwapo watapewa nafasi. Mm-hmm. Naam, tumeondoka humu nchini lakini tunaitakia timu hizi za taifa kila laheri wanapokuwa wakipeperusha bendera ya taifa. Na tukiondoka nchini tutapaa angani hadi Uingereza, mahali ambapo kizaza kilizuka. Na tutakuwa tunaangalia msimamo wa jedwali unasemaje. Alafu kuna watu wamelia sana. Tumeibiwa sana kuwasikiza watu wameibiwa. Ah, kwenye nafasi ya kwanza ni Manchester City ambao ni mabingwa watetezi. Nafasi ya kwanza na alama 27. Tottenham Hotspurs wana kibarua kigumu leo dhidi ya Chelsea, wana alama 26. Alafu tuna majogoo wa Liverpool wana alama 24 katika nafasi ya tatu. Arsenal katika nafasi ya 4 na alama 24. Tunao Aston Villa ambao wameshikilia nafasi ya 5 wakiwa na alama 22. Kule mshomsho sijui kuna semaje? Teremka hapo chini kidogo. Hapo chini. Jedwali limesha hapo. Katika nafasi ya 18 tunayo Bournemouth ambaye ana alama 6 baada ya mechi 10. Alafu tuna Burnley na tuna Sheffield United ambao wameshikilia nafasi ya 20 ama wako mkiani na alama 4. Mwiti, wewe umenungunika sana ama si mwiti? Ni coaches. Umenungunika sana, umesema oh, lakini tuachie kocha afanye kazi yake na VAR. Kazi ya mchezaji ni kucheza, kocha anafanya kazi, referee anafanya kazi yake, alafu VAR pia anafanya kazi yake. Imetengenezwa na binadamu.
Sawa. Kuna makosa. Kuna makosa. Manake ukiangalia katika ile hali ambayo iliweza kujitokeza katika kipute cha Arsenal dhidi ya Newcastle. Ni dhahiri shahiri kuwa msimamizi wa mechi hiyo alikuwa amechanganyikiwa, hakujua anaamua mpira umetoka au anaangalia ile